Tuondoke hapa Nairobi, tuelekee katika kaunti tofauti ambapo utafiti uliofanywa hivi punde na shirika la utafiti la Infotrack unaonyesha kwamba Wakenya hawana mpango wa kuandaa karamu wakati wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Kulingana na utafiti huo, zaidi ya 60% ya Wakenya wamesema hawana mpango wa kuandaa karamu kutokana na gharama ya juu ya maisha inayotokana na madhara ya janga la COVID-19. Huku Wakenya wakijiandaa kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, imebainika kwamba wengi wao hawana la kusherehekea. Utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la Infotrack unaashiria kwamba 60% ya Wakenya hawana mipango ya kuandaa karamu wakati huu kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. The reason why things were tough in 2021 are simply because of the economic hardships that Kenyans faced. The high cost of living, the cost of electricity, the cost of housing, the cost of all basic necessities and utilities have been extremely high. Haya yanajiri huku polisi huko Limuru wakishirikiana na wanaotumia barabara wakianzisha kampeni kuhusu usalama barabarani ili kupunguza visa vya ajali barabarani kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Naibu kamishina wa kaunti wa eneo hilo Charles Mukele alitoa wito kwa hudumu wa magari ya uchukuzi wa umma kusita kutumia kikizo cha sikukuu za Krismasi na mwaka mpya kuongeza nauli za gari. Ili kuonyesha kwamba mahali hapa ambapo kumekuwa na ajali nyingi zisiendelee kutokea, na pia wale ambao wanaendesha magari, na tunaomba sana, tunawasihi watakao tusikiza wafuate maagizo wanayopewa na maafisa wa trafiki. Na hatimaye, huku visa vya wizi wa mifugo vikiendelea kuongezeka katika kaunti za Pokoti Magharibi, Elgeyo Marakwet na Baringo, mwenyekiti wa kitengo cha kiuchumi kaskazini mwa bonde la Ufa Jackson Mandago, ambaye pia ni governor wa Uasin Gishu, amewataka wazazi na viongozi kutoka katika kaunti hizo kuwaelimisha watoto wao kama njia moja ya kutafuta suluhisho la kudumu kwa tatizo hilo la mara kwa mara. Kama wazazi, walimu, tushirikiane pamoja na serikali kuhakikisha hii mfumo ya CPC inafanya kazi, kwa sababu inafunza watoto kuweza kufanya vitu kwa mikono yao, kufikiria, kudesign na kutengeneza. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Jelis Aladi.